ya nchi kama. Mheshimiwa Rais, ninafuata gwaride la vikundi linalojumuisha asasi zote za usalama, na kwa mengi zaidi nitampisha mwenzangu Julinas Kiti Jeko aweze kuendelea. Mheshimiwa Rais, inafuata hivi sasa gwaride la vikundi kuongozwa na jeshi letu la nchi kama 5PA C Company, chini yake Meja Peter Orupia, Company CSM, Warrant Officer 2 Jonathan Aemba. Kikundi cha kwanza chini yake Luteni Paul Odhiambo Kivita. Kikundi cha pili, Mheshimiwa Rais, kipo chini yake Luteni Maslin Cheke Uwanja, kiwa katika mapanda yao mazito ya Kivita. Kikundi cha tatu, Mheshimiwa Rais, kipo chini yake Luteni Christopher Mwandikwa Mwema, kiwa katika mapanda yao mazito ya Kivita. Inafuata hivi sasa DC Company, chini yake Meja Hillary Kibet Kibunja, Company CSM, Warrant Officer 2 Richard Shipala. Kikundi cha kwanza chini yake Luteni Edmund Okelo, akiwa katika magwanda yao mepesi ya Kivita. Kinapita mbele yako Mheshimiwa Rais hivi sasa ni kikundi cha pili, chini yake Luteni Joseph Mweke Mwalimu, kiwa katika magwanda yao mepesi ya Kivita. Kikundi cha tatu Mheshimiwa Rais cha The Fighting Five, kipo chini yake Luteni James Murcia Ngaro, akiwa katika magwanda yao mepesi ya Kivita. Wanafuata hivi sasa Mheshimiwa Rais ni polisi wa kitaifa wakiongozwa na Kenya Police Service, chini yake Superintendent William Letting, akisaidiana na Chief Inspector Morris Kialo. Kikundi cha kwanza chini yake Inspector Simon Kipkemboi, wakiwa katika mavazi ya rasmi ya sherehe. Kikundi cha pili, kikundi cha kinadada Mheshimiwa Rais, kipo chini yake Inspector Masi Chekorir, wakiwa katika mavazi ya rasmi ya sherehe. Wanafuata hivi sasa Mheshimiwa Rais ni kikosi cha GSU, wakiwa katika mavazi ya rasmi ya sherehe, chini yake Chief Inspector Flavia Mbili, akisaidiana na Inspector Grace Randini. Wanafuata Mheshimiwa Rais sasa ni GSU, wakiwa katika mabanda yao mazito ya kikazi, chini yake Inspector